ni pesa iko. Wale wachache ambao wako nayo sasa ndio wanaitumia. Pesa iko, pesa ina forti. Hata kama tunalia Ruto ameharibu inji, utaja haribu inji. Ruto yeye anaongoza, atamaliza miaka yake 5 aende nyumbani ikiwezekana. Ruto ako sawa. Uchumi ndio ni mbaya. Lakini wanaume tujitume. Kama wana boda boda tujitume. Unapotoka na uombe Mungu hautakosa. Gavana wetu wa Nakuru Susan Keka mimi ningependa sana kumwambia ikiwezekana taxi. Taxi ya motorbike. Hii ya sticker kanjo angalie hiyo sana. Huru ingewezekana arudishe kwa uongozi saa hii. Uta awezi wana kitu. Tripota sisi wote tunaufuatia. Itakuwa tu sawa. Sababu maisha ilikuwa alikuwa anaangalia mwananchi wa chini. Hata kama wanasema ni mrefu, alikuwa mrefu wa kufikiria. Kuliko huyu anajikinga kwa kanisa, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Ruto kwa manifesto yake, kampeni yake. Okay, mimi sikumfuatia. Lakini bottom up. Hakuna kitu ameisema ya ukweli. Yote anaenda against na ile manifesto yake. Hakuna kabisa. Ruto tu wacha amalize tu yake tano. Kufumiria sana. Tano tu kufumiria. Miaka tano yake aenda tu. Kwa majina mimi naitwa Chafeth Osoro. Mwenyewe. Boda boda member hapa Medir stage. Sasa ningependa kutoa maoni ya Christmas. Christmas si mbaya. Lakini tuserereke tukikumbuka January hiko. January inapisha hoti, wanafunzi shule, viatu, watoto wamekaa nyumbani za hii. Wamenenepa miri. Viatu nyu ni kununua kila kitu. Maisha ndio imekuwa ngumu. Aro. Maisha imekuwa ngumu. Na usikule yote. Kumbuka January na kumbuka mwenzako ambaye hana. Sababu tukiangalia pesa hakuna. Lakini pesa iko. Wale wachache ambao wako nayo sasa ndio wanaitumia. Pesa iko, pesa ina forti. Hata kama tunalia Ruto ameharibu inji, utaja haribu inji. Ruto yeye anaongoza, atamaliza miaka yake 5 aende nyumbani ikiwezekana. Ruto ako sawa. Hizi ni magari za hii jamu kila mahali. Imejaa. Hizo gari zinakunywa mafuta. Hao watu sini pesa. Singine ni kahaya. Watu wako sawa. Hata mimi mfuko siuko, siuko mbaya. That means it, by the way. Siuko mbaya vile, uko tu sawa. Sababu ukitoka ukozi. Hata kama itoshi, lakini ukozi. Na iko tu sawa. Na maisha itaendelea. Sawa, wewe kama watu wameshinda kwa kamsema mbele kuzi mbaya. Kwa wale wamekuwa na corona na wale wanya? Hapana, mimi jenye naweza kuambia mimi kama mwana boda boda, uchumi ndio ni mbaya. Lakini wanaume tujitume. Kama wana boda boda tujitume. Unapotoka na uombe Mungu hautakosa. Hautarudi mkono tupu. Sababu tukianza kulia Ruto, Ruto, Ruto. Tunataka afanye nini? Ruto anaendelea kuongoza hivi. Na ataongoza na atamaliza miaka yake 5 hakuna short. Sasa hii hakuna jenye tutafanya hata tuandamane kila siku. Kila siku wewe unaanza. Wewe unafisi. Yeye asitubi. Hapo tu pale yeye anakuwa. Hapo tu sawa. Sasa ni wanaume tujitume tuache ile mambo ya kusingizia ti serikali imeharibu uchumi, serikali imeharibu uchumi. Sasa hii tusidanganyane. Hakuna siku uchumi itarudi kuwa normal kenye ilikuwa. Sasa mambo inaenda ikipanda, inaenda ikipanda, inaenda ikipanda. Na inaenda ikiharibika zaidi. Kwa hivyo ni kujituma. Hakuna njia nyingine. Wewe kama bwana bwana boda boda, ni kitu gani ungependa kumwambia kwanza gavana wetu anakuja? Gavana wetu wa Nakuru Susan Keka mimi jenye ningependa sana kumwambia. Ikiwezekana taxi. Taxi ya motorbike. Hii ya sticker kanjo angalie hiyo sana. In fact tuko kaunti moja unakuta wengine wanalipa 200 wengine wanalipa 300 lakini sisi tukiingia town wanatishia mimi. Na tuko kaunti moja na group kaunti. What for? Kanjo ni irudishwe ikuwe shilingi 200 ikiwezekana 200 ikienda sana 300
lakini sivyo. Hapa wanatufunya. Ama waeke 1000 kwa mwaka. Sasa hapo aeke ukipatikana kama una sio upigwa faini ya pesa ngapi, lakini sio hii 400. 400 hapo nao wametudhurumu sana. That's why wengine hatuna. Kama mimi zeka. Sina sababu zina hiyo pesa. Ni oil ndanunua, ni mafuta ndaweka, ama ni sticker kata. Sawa, kabla ya uongozi wake kwa rais kutoka hapa, tuko hapa maybe kutoka hapa mjini Nairobi town wakati naunguru kinyo kwa sababu watu 100 hitabo nia kwa tunapesa na unaenda home na pesa. Na by the way, Ruto na Uhuru ingewezekana arudishe kwa uongozi sahi, Ruto hawezi ona kitu. Reporter sisi wote tunaufuatia, itakuwa tu sawa sababu maisha ilikuwa alikuwa anaangalia mwananchi wa chini. Hata kama wanasema ni mrefu, alikuwa mrefu wa kufikiria. Kuliko huyu anajikinga kwa kanisa, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Amevaa ngozi ya kondoo. Bwana Ruto, mimi ningependa kumwambia iwezekana, angalia mambo ya tax sana sana kwa mafuta. Kwa mafuta ametufinya sana. Ukiangalia nchi kama Uganda, umeshukisha mafuta half. Anatupandishia na 20, anatufikishia na 5. Sasa ziangewacha tu ikae mahali ilikuwa juu, hata nikisoya tu kwa tumezoea. Sasa hivi ukiangalia ndugu mingi zinawekwa koko. Unaenda siku mbili tatu umegwama, unabaraka kwa fundi, una pesa unaacha huko. Watu watakuwa wezi. Ni ateremushe taksi ya mafuta, Manake anadudanganya, unalipa tax, ulipe deni ya jaina, ili hali anaishi kukopa. Si awache kukopa basi, ama akope, ashukishe mafuta, tuandare tuna madeni, tuwata tulikuwa tunazoya madeni. Hiyo ndio jumbe yangu. Angalie tax, pale ya mafuta. Mimi jenye ningependa kusema Ruto kwa manifesto yake, kampeni yake, okay, mimi sikumfuatia, lakini bottom up hakuna kitu ameisema ya kweli. Yote anaenda against na ile manifesto yake. Hakuna kabisa. Ruto tu wacha amalize tu yake tano. Tusilie sana. Tano tu tuvumilie. Miaka tano yake aenda tu. Hakuna kitu anaenda. Na hakuna kitu amefanya. Uliambiwa akiweka Biblia chini, unga itashuka. Mafuta itashuka. Ruto akichukua uongozi, mafuta ilikuwa 1-4. Akikambeni alikuambia Uhuru ndiye ameharibu nchi, amepandisha mafuta of which kutoka aingie tu hivi badala angeshukisha kutoka 134 ilienda 140, 150, ndio hiyo 200, 217, sasa imekuwa matuko. Ana kazi yake tu ni Korea fataraiza na ungaenye imekataa kushuka kwa duka. Sasa hiyo ipo chunga udarara njaa, of which means kia idara njaa, lakini kuna watu najua wanadara njaa. Na hapo vifaa wako na rara. Maduka mingi zimefungwa. Biashara mingi imefungwa. Kampuni mingi zimefunga. Hao watu wa ukiangalia kama hapa kwetu, hapa Medi. Hatujitegemei sasa. Sababu ya nini? Amepiga huyu mtu tax, amefuta madereva, amefuta watu wote. Hao watu unataka waende wapi? Tax unakata nani sasa? Watu wako jobless. Kazi yake ni kusafiri nchi za nje akisema anatutafutia kazi. Si atutafutia huko kwetu. Afanya kazi kama kitoki ya reta motorbike. Unafanya kazi.